jana ama juzi nikaona watu wote wa bunge wa North Eastern wameenda kufanya press conference kusema wanatetea mtu yao. Ati wanaenda kutetea nini? Wanaenda kutetea mtu yao. Na wakasema our deputy president, ukiendelea kuongea ukweli watakuimpeach. Mimi nawaambia tukiwa na wale wa Jube wenye tuko na wao, tunawaambia bring it on. Tunawaambia bring it on. We will deal with it. Na wabunge wengine including ours, wakati deputy president anashikanisha Mount Kenya, wanasema ni ukabila. Saa hii nagoja nione kama watatoa press statement ya kusema na kuambia watu wa North Eastern wawache ukabila. Haiwezekani, and we cannot agree. Ati wakati wakikui wanakaa chini wanaongea, munaambiwa nyinyi ni wakabila. Ama wakati mnasimama mnatetea mmoja wenu, inakuwa nyinyi ni wakabila.